kamkoba usikaeke kwa form kuwateka kuwatoka kwa form kuchua mna wakupia mbegega roundi itaje mbagia ah kwa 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 nimeona vile nimekumbuka machivi pa eti leo kama unaitwa Judas Judas Why is going on with someone named Judas? Judas. Unaona mtu anje akwenda wapi? Kana Jasta. Nambona ni Yesu? Nikuwa naulizia. Nambona ni Yesu Judas? Ni unaona Judas? Yes. Unaona ni Yesu? Niko full tank wewe ongeza pesa. Utaniambia vivyo nitamei chapa bwana. Utaniambia vivyo nitamei chapa. Kubwa na bibi. Bwana unaona Yesu? Kubwa na bibi. Unaona ni Yesu? Unaona ni Yesu? Unaona ni Yesu? Unaona ni direction ya kutoroka? Judas! Oh yeah, this is the Comedy KD. Kindly like, share, and don't forget to subscribe!